Yes, mtazamaji wa The City TV, asante sana kwa wale mlio subscribe kupitia katika YouTube channel yetu, na hii ni The City TV, tukikuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Hii ni mpya iliyozua taaruki kwa wakazi wa eneo la Igogo jijini Mwanza. Ni baada ya viongozi wanane wa makanisa mawili ya Kipentekosti jimbo la Mwanza Kusini wanaoshikiliwa na jeshi la polisi kituo cha Nyamagana baada ya vurugu zilizosababishwa na mchungaji wa dhehebu jipya la Assemblies of God Gospel Church International AGGCI la kuwazuia waumini wa kanisa la EAGT wasitumie jengo hilo kwa shughuli za ibada. Hii ni kutokana na kugombea jengo la kanisa hilo lililopo eneo la Bugarika mtaa wa Zanati kata ya Pamba jijini Mwanza. Mimi naitwa mchungaji Richard Kaparisi, ni mchunguzi hazina wa jimbo la Mwanza Kusini ambapo ni Nyamagana. Tumeitwa viongozi kwa na washirika wa kanisa la EAGT kanisa la Bugarika kwa tuhuma ambayo imetumika kubadilisha nembo la EAGT kwenda dini nyingine ambayo umeona sitofahamu kwao. Alikuwepo mchungaji wa kwanza, alikuwa mchungaji Shumbu ambaye tumeanza naye na tukanunua kiwanja. Bahati nzuri nitoa kiwanja ni mimi, shahidi wa wote ambao watahitaji kanusha shahidi huu, nimenunua kiwanja mimi Richard Kaparisi wa kiwanja hiki cha kanisa hili kwa kuipa dini dhehebu la EAGT. Kama yupo akanusha mtu yote kwa pesa yangu, kanisa la EAGT, sio kwamba pesa hii ninunua kwa dini nyingine badilisho kiuni kiuni, ni kitu ambacho haiwezekani. Tumeshirikiana na shirika baharia hapa kujenga kanisa la EAGT. Mchungaji wetu tunampenda, ni mchungaji wa tatu baada kuwa wameondoka wachungaji wengine wawili. Mchungaji wa pili aliondoka kwenda kanisa la Inkani Calvary, hakuondoka hata na kipande chochote, na kubadilisha kama ubadhirifu ambao umebadilishwa kwa kitendo hiki. Kama naye angeweza kubadilisha hivi, tungeona kwamba ana akili timamu au hana akili timamu. Kama mtu anahitaji kuondoka, tukatai kuzuia kuondoka, anaweza kaondoka, lakini tendo la kubadilisha ndilo tendo ambalo tunaona kwa tunaita tunalilani, ni la kihuni na la kihuni na sio kihuni tu, la kigaidi. Kwa jina naitwa Bishop Dr. Matthias Ruta, katibu wa kanda wa Assemblies of God Gospel International Church. Kila iliyoandikwa hapa nashangaa sana, kama watu wameahidisha kwenda mbinguni viongozi wa dini wazungumze. Kuna mgogoro wa miaka 7 ndani ya kanisa la EAGT ambalo imesababisha tukawa vipande viwili. Na serikali inafahamu. Rais wa nchi anafahamu. Waziri wa mambo ya ndani anafahamu. Mahakama zinafahamu, hapa tuna court injunction ambayo inamzuia askofu wao mkuu. Askofu wao mkuu asiguse kanisa lolote lililoko upande wetu. Tuna barua za usajili ambazo tumeruhusiwa ndani ya miaka 7 tuliokuwa na mgogoro. Huu mgogoro sio wa kanisa, ni mgogoro wa kitaifa. Kuna upande wa Mwaisabira na kuna upande wa Mwakipesile. Sasa mimi asubuhi wakati najiandaa na ibada nasikia kanisa limefungwa. Hata hivyo, kama kungekuwepo na mgogoro, uwezi kufunga ibada za Mungu kama wewe ni mtu wa Mungu. Unaacha watu wanaabudu, unakwenda kwenye mazungumzo. Ndugu mwandishi, ninayo court injunction, ninayo wazuia wasiguse kitu chochote. Sio kwamba unavyozungumza eti kanisa sijui amelibadilisha. Miaka 7 hayuko kule EAGT wanakodai. Hata kama washirika wa hapa watakuwa si namna gani, ukiwauliza wanaelewa, lakini kwa sababu mambo haya. Alafu mimi nalaani kitendo cha kuwaita watu wauni na waini. Mimi naitwa Dr. Bishop Boaz Kazeba. Mimi ni mchungaji wa kanisa hili. Nimeanza kanisa hili mwaka 93. Hawa watu wanayesema wao ni ndio nimewahubiri wakaja, na uongozi niliwaweka mimi, lakini huwa kikatiba huwa ni miaka miwili tu unavunja uongozi. Sasa baada ya hapo, mimi baada ya kufika hapa nimefanya kazi hiyo kwa muda mrefu. Huu ni mwaka wa 29. Kwanza mimi nashangaa kuona taasisi unaifunga bila kujua, na tuna kibali cha mahakama, tuna kila kitu. Mahakama kuu imetoa, msajili amegawanya, serikali imegawanya. Hapo watu wanainuka wanasema wamejenga kwa mali zao. Hata mimi mali zangu zina. Sio kama hamna mali zangu. Kwa hiyo ni vitu vya kushangaza sana. Na mimi nilisikutaka nifanye kitu chochote kwao. Lakini kwa tena umesikia wameniita mimi gaidi. Mimi sijifisani nani, si muhuni. Hapo mimi ni El Shababu sijui. Nashangaa.
Na hao aliyesema mimi ni mhimili wangu wa zamani. Na anaposema ametoa kiwanja ana kielelezo. Kiwanja hiki tumemjengea mtu nyumba ya vyumba vitatu. Mimi ni mtu nimesoma. Siwezi kuingia vitu, kuingiza vitu ambavyo havina huna elimu. Ni mtu anajua sheria na tunaenda kisheria, kikatiba na kwa utaratibu unaotakiwa. Sasa hawa wamekurupuka tu akafanya vitu vya ajabu ajabu. Ni ukurupukaji tu. Kwa sababu mahakama imeamua. Msajili aliyesajili yeye jiti ndiye amesajili Assemblies of God Church International. Na baada ya hapo tukakubaliana, serikali ikakubaliana kutugawanya. Baada ya mgogoro wa miaka 7. Sasa unasikia mtu wa namna hii, kwanza unamhurumia. Sasa hajui anachokisema. Kama yule jamaa mrefu aliyekuja hapa na anazungumza mpaka anatikisa tikisa. Yeye alikuwa muumini wangu. Kiwanja alichokuwa amesema kulikuwa na kashamba kafuti 30 tu. Tu paka tukajenga nyumba ya mtu kwa sababu ametupa shamba lake. Usisahau kusubscribe na kulike katika page yetu ya YouTube channel.